Unapokuwa kwenye shida au kwenye tatizo kubwa, ziko fikra ambazo ukiziruhusu zinaweza kukusababisha badala kutoka kwenye hilo changamoto, kwenye kuto umeingia zaidi ndani kwenye hilo changamoto. Kuna watu ambao changamoto zilizokuwa zinawakabili zilikuwa ni ndogo tu ambazo zingeweza kupatiwa suluhisho. Lakini kwa sababu ya mtazamo wao, kwa sababu ya namna yao ya kufikiri, wakajikuta kwamba badala ya kutoka kwenye hilo changamoto wanazidi kudidimia na kuingia ndani zaidi. Na wewe pia ni muhimu sana kujua kwamba kama unapitia changamoto, ziko fikra unatakiwa kuziepuka, yako mawazo unatakiwa kuepuka. Ukiyaruhusu yakajenga utawala katika ufahamu wako, itakuwa ngumu sana kwa kutoka kwenye changamoto yote ambayo inakukabili sasa hivi. Fikra kwanza kabisa ni ile ya kufikiri kwamba hakuna suluhisho. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kufikiri shida unayopitia, aidha ya kifamilia, ya kifedha, ya kiafya, namna yote ile, kwamba haina suluhisho. Ukweli ni kwamba kila swali tulilonalo duniani lina suluhisho. Kama suluhisho limekosekana kwa mwanadamu, basi ilo suluhisho Mungu analo. Lakini hakuna kitu ambacho hakina suluhisho duniani. Kwa hata wewe usifike sehemu ukishasema hamna suluhisho, cha kwanza kinachotokea, imani yako inakufa. Na imani ikifa, hakuna namna unaweza kufanya juhudi ya kutafuta suluhisho ya changamoto ambayo inakukabili. Kwa usiruhusu katika akili yako, hata kama leo unapitia jambo gumu kiasi gani, never ever accept in your mind eti kwamba hakuna suluhisho. Hapana. Inawezekana haulijui ilo suluhisho. Inawezekana suluhisho haliko karibu, lakini suluhisho lipo. Epuka kufikiri kwamba hakuna suluhisho. Fikra pili ambayo unatakiwa uepuke kabisa ni kufikiri kwamba niko peke yangu duniani ambaye napitia changamoto kama hii. Watu wengi sana wakiwa kwenye matatizo huwa wanayapa matatizo yao uspesheli. Wanayafanya yawe special. Wanayafanya yawe matatizo yao maalum. Yaani anaamini tu anasema huku duniani hivi kuna mtu anateseka kama mimi. Huku duniani kuna mtu anapitia magumu kama mimi. Huku duniani kuna mtu hivi amesha kuumizwa kama mimi. Huku duniani kuna mtu amesha kusalitiwa kama mimi. Kuna mtu anapitia. No. Chochote ambacho unakipitia kwenye maisha yako, kuna watu walikusha kupitia. Kuna mamilioni ya watu ambao wanayapitia sasa hivi unayapitia wewe, na kuna watu kesho wataanza kuyapitia unachokipitia. Kwa maneno mengine, ndio maana nasema hakuna kitu kipya chini ya jua. Chochote ambacho wewe unakiona sasa hivi kiliwahi kutokea, kinatokea na kitatokea hapo baadaye. Kwa usijipe umaalumu wa tatizo lako. Ukishajipa umaalumu wa tatizo lako, tafsiri yake inayokuja katika akili yako ni kusema kwamba mimi nimekataliwa huku duniani. Mimi sitakiwi huku duniani. Mimi sina thamani huku duniani. Kitu ambacho kitakuchelewesha sana kupata suluhisho la tatizo ambalo linakukabili. Hisia ya tatu ambayo unatakiwa kuepuka kabisa unapokuwa kwenye shida au matatizo ni kusema kwamba hakuna mtu anayenijali. Hakuna mtu anayenijali. Watu wengi sana wameshindwa kutoka katika hali walionayo, wameshindwa kutafuta msaada kwa watu wengine, wameshindwa kutafuta ushauri kwa sababu wamefika sehemu wanaamini kwamba hakuna mtu yeyote anayenijali katika maisha yao. Yaani mtu amejiaminisha kwamba dunia nzima inamchukia, dunia nzima haimthamini, dunia nzima haimwazi mema. Si kweli. Hata kama kuna watu wamekuambia wewe si wa thamani, bado kuna mtu yuko mahali anakuthamini. Hata kama kuna watu wamesema umia tu, teseka tu, si kweli, kuna watu bado wana huruma na wewe. Hata kama kuna watu wamekuambia wewe hautafanikiwa, kuna watu bado wanaamini katika kipaji chako, wanaamini katika kesho, wanaamini katika future yako, wanaamini katika uwezo wako. Kwa usifike sehemu ukasema kwamba eti mimi hakuna mtu ananijali kabisa duniani. Sio kweli. Bado kuna watu Mungu amewabakiza wanaokupenda, wanaojali maisha yako, wanaothamini maisha yako, wanaotamani kukuona ukiwa umefanikiwa. Na fikra nne na mwisho ambayo natakiwa kuepuka kabisa katika maisha yako ni ile ambayo inasema chochote nitakachofanya hakitofanikiwa. Hii ni fikra mbaya, inaweza kuua uwezo wako wa kufanya vitu duniani. Kwa sababu ulifeli mara moja, basi unaamini chochote utakachofanya kitafeli. Kwa sababu ulikataliwa mara moja, unaamini popote nitakapoenda nitakataliwa. No. Usiwaze namna hiyo. Usiruhusu kuwaza namna hiyo. Haimaanishi kwa sababu mambo yalikuwa magumu jana, basi na kesho yatakuwa magumu. Hapana. Jaribu kufungua akili yako na ufahamu kwamba bado unayo fursa. Wako watu wengi duniani ambao ni kweli walipitia katika changamoto, walipitia katika mambo magumu, lakini waliweza kuanza upya na kuendelea mbele. Na wewe pia, ninatamani sana ujenge mtazamo tofauti katika maisha yako na uamini kwamba unaweza kuanza jambo, ukafungua ukurasa mpya na ukaendelea kufanya kile ambacho unapaswa kufanya. Usiruhusu fikra mbaya ziendelee kukuingiza katika shimo ambayo tayari imekwisha kuchimbika. Siku zote kukumbuka, ukubwa wa tatizo sio tatizo lenyewe. Ukubwa wa tatizo unatokana na fikra ulizonazo unapokabiliana na tatizo. Ningependa unaandikia hapo chini kwenye comment, wewe unafikiri ni fikra ipi kati ya hizi wapi inakusumbua sana unapoingia katika tatizo. Niandikia hapo chini na mimi nitaendelea kushauri zaidi ili tuendelee kujifunza kwa pamoja zaidi. See you.
at the top.